ajili Ruto amekosa kazi. Eti badala ya kung'ang'ana na Raila kushika, anakuja kung'ang'ana na jamaa wa bodaboda kama mimi. Yaani unakuwa na akili kweli wewe Ruto? Unakuwa na akili kweli? Unakuja kung'ang'ana na mtu. Alikuwa na campaign, alikuwa na camp ajue. Kesho tutaingia town. Hiyo nayo sio tafadhali. Mimi nataka kuambia wana biashara ambao wanafanya town, sisi hatuna shida na biashara yenu, lakini sisi hatutaki wakora wakuza biashara yenu mseme ni watu Azimio wameshika. Wewe ukifunga biashara yako hakuna mtu ataguza, lakini mkora akiona umefungua biashara anachukulia kwa advantage ya kuchukua vitu yako. Kesho ni holiday town, ni holiday, hakuna kazi. Na tumesema kesho tutaingia hiyo town kifujo. Eti saa hii wametafuta strategy ati ya kutuzima sisi. Sisi kama vijana, wewe unaona wewe usitoke hapo. Sisi kama vijana, sisi tuko tayari na tuogopi William Samoei Ruto. Tunajua kuwa anatuma CID wakuja kutuangaisha. Imagine Ruto amekosa kazi, eti badala ya kung'ang'ana na Raila kushika, anakuja kung'ang'ana na jamaa wa bodaboda kama mimi. Yaani unakuwa na akili kweli wewe Ruto? Unakuwa na akili kweli? Unakuja kung'ang'ana na mtu. Alikuwa na campaign, alikuwa na campaign akiambia watu tutasaidia wakina mama mboga. Kumbe alikuwa na mission ya kushika wale watu wa bodaboda na kuweka ndani. Hiyo ndio ilikuwa mission, na kushika mama mboga na kuweka ndani. Si unaona saa hii anahangaisha vijana wadogo? Sisi tunataka kuambia Raila, na inaye naambia tu Raila open, no handshake. Hiyo kitu inawaama pasta wanatafuta, na tutatafuta kila pasta mmoja mmoja. Tukikupata wewe ni pasta unaenda kwa Raila, tutakutandika sisi hili pasta yoyote ukome kwenda kwa pasta. Kwani siangalii kamera? Mimi ni mweusi sana, wanioni? Kwani wanioni? Mimi nataka kuambia ukweli. Masaa imefika, sisi lazima tutoke kesho, na ninaambia baba, maandamano mzuri ni CBD, maandamano tamu ni town. Tuko tayari kuweza kuhakikisha kuwa hakuna kazi inaendelea town, hakuna. Hata matatu yote yende parking kesho. Hata matatu parking, hakuna kazi kesho. Ni holiday my friend.